Nianze kwa kujulisha kwamba hali ya mkoa wa Kusini Unguja ni shwari. Ni shwari na tunaendelea na shughuli mbalimbali za operesheni za Jeshi la Polisi kwa madhumuni ya kuzuia uhalifu usitokee. Aidha, wananchi nao kwa nafasi yao wanaendelea na shughuli zao mbalimbali kwa madhumuni ya kujiletea kipato na maendeleo kwa familia zao na kwa ujenzi wa taifa letu. Kipindi hiki ni msimu wa mvua. Mvua zinanyesha kwa wingi, lakini tunashukuru Mungu mpaka sasa hakuna madhara ambayo yamejitokeza kwa binadamu na kwa mali. Ingawa kuna changamoto ndogo ndogo za hapa na pale ambazo tunapenda kuwajulisha wananchi wachukue tahadhari na kuwalinda watoto wadogo wasiendelee kucheza kwenye maji na kukaa sehemu ambazo ni hatarishi kwa msimu huu ambao mvua zinaendelea kunyesha. Lakini ndugu wanahabari, pia niwape taarifa juu ya sherehe zilizopita hivi karibuni, sherehe za Eid el-Fitri ambazo kwa hapa Zanzibar tulianza kusherehekea kuanzia hiyo tarehe 21 tukianza na sala Eid, lakini na baadaye kuendelea na shamra mbalimbali katika viwanja vya sikukuu ambako watoto wetu na wanafamilia walienda kuburudika huko. Lakini pia tulikuwa na kumbi za starehe ambako watu walienda kupata burudani mbalimbali. Lakini kwa nature ya eneo letu tuna fukwe za bahari ambako watu wengi walienda kuogelea na kupumzika huko wakitoka kwenye mikoa mbalimbali ya hapa Unguja ili mradi kuburudika katika siku hiyo muhimu. Hali ya usalama katika shughuli nzima ile ya sikukuu za Eid ilikuwa shwari. Eid mosi, Eid pili ilikuwa shwari, na mpaka sasa baadhi ya viwanja ambavyo walikuwa bado wanaendelea kuburudika watoto wetu bado hatujapokea tukio la kihalifu. Hii hali imeturidhisha sisi kama watendaji wa idara hii inayohusiana na usalama wa raia na mali zao. Nitoe shukurani nyingi sana kwa waandishi wa habari kwa sababu hili tuliongea nao siku ya kwanza na wakalipeleka kwa wananchi juu ya tahadhari mbalimbali ambazo tuliona kwamba zikizingatiwa itaondosha fursa ya uhalifu katika mkoa wetu na kwingineko. Na kwa kweli mimi naamini kwamba zile habari ambazo mlizipeleka kwa wananchi ndio waliotekeleza na ndio imekuwa siri ya mafanikio katika mkoa wetu wa Kusini Unguja. Na hali hii ikiendelea hivi, tunapopeana tahadhari mbalimbali na kuzizingatia, inaondoa fursa ya uhalifu kutendeka kwenye maeneo yetu, kuanzia majumbani tunakoishi na mpaka kwenye maeneo ya mikusanyiko kama ilivyokuwa kwa sherehe hizi za Eid el-Fitr. Niendelee kutoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi katika mikakati mbalimbali ya kuzuia, kupambana na kutanzua uhalifu. Kwa maana ya kwamba kupitia miradi yetu ya polisi jamii ambako kila shehia tuna mkaguzi wa shehia ambaye anasimamia vikundi vile vya ulinzi shirikishi kwa madhumuni ya kuzuia uhalifu kwenye maeneo wanakoishi wananchi wetu. Tuendelee kushirikiana pia kutoa taarifa pale tunapoona kuna matishio. Kuna matishio ya kiusalama, kuna mtu ambaye mnamtilia mashaka ama kuna vitendo vinavyotiliwa mashaka vya kihalifu, ili Jeshi la Polisi liweze kuingilia kati kwa haraka na kwa madhumuni ya kuona kwamba tunaepusha madhara yasitokee. Tunapozuia uhalifu tunakuwa tumezuia madhara kuliko hata kusubiri tukio litendeke alafu ndio tukapeleleze. Tunakuwa tayari tumechelewa. Kwa hiyo wananchi waendelee kushirikiana na Jeshi la Polisi. Hii sisi tunatupa imani kubwa kwamba wananchi wanalipenda jeshi lao na wanaliunga mkono, na kwa kweli
manufaa yanapatikana kwa wananchi wote. Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba, Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid, anawaalika wananchi wote kuhudhuria katika uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa 2026. Tunu hiyo ya taifa itazinduliwa rasmi tarehe 2 mwezi wa 4 2026, ni pale pale katika uwanja mpya wa Gombani kuanzia saa 12 asubuhi. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Katika uzinduzi huo kutakuwa na burudani mbalimbali, bila kusahau burudani asilia. Njooni tuungane na Rais wa Zanzibar katika siku hiyo muhimu ambayo inakwenda kutengeneza historia mpya ndani ya uwanja mpya wa Gombani na kuisimamisha Kusini Pemba. Nyote mnakaribishwa.